le fui dando el terreno. Uy, se engaña. Kumushukuru Mungu na nyimbo mine, na kipindi cha pili ni kipindi cha masadaka mbalimbali, nacho kinafungwa na mistari yake misita midogo midogo,
Aleluya. Mstari wa kwanza ni wa kwenda kupeleka uaminifu machoni pa Mungu. Mstari wa pili ni mstari wa wapotevu. Mstari wa tatu ni wa kwenda kupeleka taabu machoni pa Mungu. Haleluya. Bas. Mstari wa tatu utakapotua nanga, mstari wa wageni. Haleluya. Mstari wa kwanza ni wa kwenda kuinua mwalimu machoni pa mwalimu mkuu. Haleluya. Na mstari wa pili ni mstari wa kwenda kwa kusatia kwa neno. Haleluya. Na mstari wa tatu ni mstari wa kwenda kutukuza Mungu na nyimbo nne au kaza ya kwanza. Haleluya. Basi bila kupenda muda, tunarudia katika kipindi cha kwanza. Kumbe itakuwa baada ya nyimbo nne za kushukuru Mungu basi. Haleluya baba. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi na bahari kubwa yoyo. Piga makwasa yako basi. Ndio makwasa.
tunaanza mstari wake wa kwanza ambao ni mstari wa kwenda kupeleka waaminifu machoni pa Mungu. Haleluya. Kumbe itakuwa baada ya wimbo moja askari wawili watasimama na kupeleka sadaka ya upotevu. Haleluya. Na waaminifu. Ikaeni mlipoona. Kabila la Yuda. Shabana maksudi ni kwa ajili ya kuja kuonesha sadaka hii ya upotevu machoni pako ya mfalme. Akikamilisha mfalme uliojafuna. Ndipo nianzapo na upotevu wa kwanza yeye mtakatifu ambao si watu wengine. Tazama ni sisi wana wako tunaofanya kazi ya kusichana neno lako. Laki na kweli mchana na usiku. Lakini upotevu unaonekana ndani wetu. Ni wakati tunaporudi manyumbani tunafanya kazi ya kuingia mumambo mkitu wasi na chokomara kwa sababu ya Mungu wetu na kazi ya kuonekana wapoteza Thank you.
kabla sijafungua kinywa yangu na kuongea na porte kwa Mungu mfalme wa watu Mungu mfalme wa watu Nilitoka msafara wa mbali sana na muda tuko nao shika kitabu. Kamata kitabu. Unasema kamata kitabu. Tusomee Timotheo wa pili. Kitabu cha kaka Timotheo wa pili niko pale mwalimu. Timotheo wa pili 2 anza mwa 20 shuka kidogo mpaka kama mwa 21 pale. 20 hadi 21. Soma kitabu ya Zaburi. Shika yaliyo kweli ni kichwa cha maandiko matakatifu. Haleluya. Asema ushike yenye kuwa kweli. Kama unasema shika ya kweli, maana yake kuna gharama na ya gongo. Amen. Amen. Kama unasema tushike yaliyo ya nini? Wewe ukifuata mtu, unafuata mtu, haufuati Mungu, unashika yaliyo ya gongo. Sema vyote. Soma kitabu. Lakini katika nyumba kubwa hakuna vyombo vya dhahabu na vya fedha tu. Asema mnyumba kubwa humu. Sitoa mnyumba kubwa humu. Sitoa mnyumba kubwa. Asema mukalaki vyombo vya fedha na vya dhahabu tu. Lakini katika nyumba kubwa hakuna vyombo vya dhahabu na vya fedha tu. Ndio. Lakini vya miti na vya udongo vile vile. Asema na miti ya udongo na ya miti mnyumba kubwa vile vyombo lavyo vinekala vile karaka. Haleluya. Amen. Wewe ukijiona huko na fedha hiyo na chamuchi kiko pa. Sasa walikitia mwe mnyumba kubwa jo kifanye. Sijui kiservile nacho. Fanye kazi. Haleluya. Shuka, shuka, shuka jilo. Vingine vina heshima. Vimoja viko na heshima. Na vingine havina heshima. Na vingine havina heshima. Haleluya. Oh Mungu wa chimanga. Soma papa, unamaliza. Basi kama mtu anajisafisha na hawa. Kama mtu anajisafisha na hawa. Atakuwa chombo cha kupata heshima. Atakuwa chombo cha nini? Cha kupata heshima. Haijalishi ukue chombo cha dhahabu, ukue chombo cha fedha, uwe cha udongo, wala cha mtu. Isipokuwa heshima inakuja kwa ule mwenye kujisafisha, mwenye kushika na kufanya kazi ya Mungu Baba aliye mbinguni. Sema amena. Ule ndio mwenye kupata heshima.
wewe na pesa yako kala basi. Wewe na dhahabu yako wewe kala basi. Kala basi. Basi kuchapa kazi tunachapa kazi. Baba kala basi. Ndio. Nashukuru. Mimi nitakutoa Mungu pia. Kama uliwahi kusikia sikia. Kama uliwahi kusikia anga za China. Mungu pia. Ndio mie. Natoka safari ya mbali juu ya kuja kusalimia mandugu yangu. Natoka Marekani. Na pale Marekani siko bure. Niko mkazi ya Mungu. Haleluya. Amen. Pale Marekani niko mkazi ya Mungu. Niko na watoto wenzangu ambao niko naongoza mkazi ya Mungu. Maana niko nafanya kazi ya apostola. Haleluya. Amen. Kazi ya Mungu haisiishie hapa tu. Ubebe kazi ya Mungu popote penye unaenda. Maandiko yanatuambia sema nendeni ulimwenguni mkafanye mataifa yote wakuwe wanafunzi wa Yesu. Usichunge mpaka upite ku Saint Spring ndio sasa utafanya kazi ya Mungu. Kazi inataka ni munjia. Chombo cha fedha, cha dhahabu, cha udongo hata mu Saint Spring hata munane munjia kinaweza kikakuepo tu. Lakini kwenye kufanya kazi ya Mungu ndio Mungu anaangalia na anatumikisha, sema amen. Sita sema sana muda wa kuongea huko. Lakini kasalamu kangu kadogo kalikuwa ni kale. Na mimi na regrette sana. Na regrette sana. Kwa sababu hii hali ambayo ilianza kuonekana leo tuliipata deja. Muache niseme amen. Tuko tunakuja kumtembelea mweba ndugu yangu. Mimi nakuja kumtembelea mweba ndugu yangu. Haleluya. Amen. Yes, niko na problema na mtu. Lakini kwa mtu tingize mjini. Amen. Amen. Kwa mtu tingize mjini. Asema mama kondolo. Mlikuwa kondolo wengine wanakaa na mapembe mrefu. Na makondolo wengine wana mapembe mafupi. Haleluya. Unaenda kutingiza kondolo mapembe mrefu atakutoka na wewe. Amen. Amen. Mimi natoka mbali Marekani kusalimie ndugu yangu kwa upendo, kwa raha. Natingizwa munjia. Jua nini mnapenda tu nikufe. Nikikufa hapa mtafurahi, mtapata faida kani. Amen. Lakini Mungu ambaye ni muweza na mshindi wa yote. Tumeletea accident ya fua kujia endo hapo. Haleluya. Amen. Mkuingia na mkutoka. Ya fua. Amen. Haleluya. Haleluya. Kuna kasirika na nyie. Hapana. Haleluya. Inatakiwa tufurahi kwa sababu tunapokea ndugu yetu japo alipata pata matatizo mbalimbali. Baba usikwazike kwa rehema. Haleluya. Basi bado tunakaribisha ndugu zetu wa Yesu. Kama kuna ndugu yetu ambaye aliingia wamu Yesu na kutupatia taarifa, basi anaweza akajitambulisha kwa ndugu zake. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Nikusema nilikuwa nimetoka. Nilikuwa nimeenda Mpanda. Na nimerudia. Amen. Amen. Lakini mkutembea nikaona kitu. Amen. Amen. Baada kuona kitu. Kuona basi. Kika kiatoka kumbingu. Kimetoka ndo mpaka mduni. Amen. Amen. Na kitu kia dunia kinatakiwa kanyago mduni. Namba kwa msema wa kitabu. Namale kusikiliza. Hapana. Soma. 15. Wakorintho wa kwanza 15. Anza mwa 46. 46 nasema. Nasemaje? 15 46. Nasemaje? Kibi.
Lakini ule warosi wa kwanza. Amen. Amen. Warosi wa kwanza. Lakini ule warosi wa kwanza. Ila. Lakini wa asili. Kisha ule waro. Amen. Amen. Asema baada ya wako ndo mpaka mbili. Ule wa kwanza na wa pili. Sasa ule wa kwanza akwaki ndo mpaka waro. Wa kwanza ni mpaka. Sasa problemu kutembea lazima ukutane na visiki. Amen. Amen. Kwa sababu uko na waudongo. Amen. Amen. Mtu wa kwanza alitoka katika dunia mwenye udongo. Ba problemu ya mtu wa kwanza ndio alitoka katika dunia ambapo ni mpaka udongo. Mtu wa pili ni Bwana aliyetoka mbinguni. Amen. Bwana ndio alitoka ndopa hapo mbinguni. Lakini cha ajabu kukazia macho. Mo. Wa pili atoa ndopa hapo mbinguni. Ndio anakuwa anafuatana na udongo wa pili. Aleluya. Jamani kuambiwa ni mara ngapi? Sema amen. Patie mikono baba. Sina siku watu kule na hapa huko niko. Sema amen. Simgeni. Sema amen. Mwili kuinama. Niko mtoto wa hapa. Sema amen. Na ina furaha kubwa sana leo. Sema amen. Nasema Mungu kamwambia Ezekieli, Ezekieli chukua gombo ule. Ule gombo ninayo kupa mwana wa watu, mtumishi wangu. Ezekieli ule gombo ninayo kupa mwana wa watu, mtumishi wangu. Baba langu Ezekieli kanena ulipe gombo kama achukua gombo nampa mzee huyu niko mwenye kukumbuka mambo mengi sana. Sema amen. Amen. Kama nilijua hii sauti huyu mzee ndo mwenye alikata nini kito kito. Sema amen. Jina isha sema, jina langu ni Papa Biloto Emanueli. Niko pale Malawi. Niko mtume pale nafanya kazi. Sema amen. Nitoka pale lengo langu na makusudi ni kuja kusindikiza hiki kifaranga kufika mahali hapa. Sema amen. Mpaka jinsi atakapofanya kazi ya kuondoka. Lakini nina agizo kidogo. Soma kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa 19 unaimba. Yohana sura 5 mzee wangu. Ndiyo. Sura 5 mwalimu, naanza ngapi baba? Ndipo pale. Ndiyo. Mgonjwa Bethsaida ni kichwa cha maelekezo. Kwa tafuta. Twende. Basi 19 anasema hivi.
Basi Yesu akajibu akawaambia, asema Yesu ndo sasa akafanya kazi ya kujibu na kuambia hivi, kweli kweli ninawaambia ninyi. Asema kweli kweli ninawaambia ninyi. Mwana hawezi kufanya neno kwa yeye mwenyewe tu. Asema mwana aweze kujitantamuna kusema neno kwa yeye mwenyewe tu. Lakini anafanya kama anavyoona baba kufanya. Lakini mtoto eko nafanya bila benye eko naona kwa baba kufanya. Sema amen. Amen. Kwa sababu yote na kama deja uko na chama kunani mkazi wa Mungu. Sema amen. Amen. Njoo mtoto sema bo. Bo. Bo nasema ana. Hii geste ni zile zenye baba yako nafanya. Sema amen. Amen. Utaenda huko na mbo pombe mingi sana. Hapana. Sema amen. Amen. Sema vyote. Sema wewe. Tuko na vizuri kuona mwili tu hivi. Ndio. Lakini mba. Mba. Ndio Mungu lipi? Shida. Sema amen. Amen. Mtoto eko nafanya bienye. Eko naona kama eko naona kwa baba kufanya. Sema amen. Amen. Sema sana. Ndio mtoto hawezi fanya vitu vyenyewe. Baba hafanyi. Vile vyenyewe baba hapo tunafanya. Ndio vile vile. Ndio. Kwa sababu yote anayofanya baba, asema yote yenyewe baba yuko anafanya. Yule mwana anafanya vile vile. Na mwana naye anafanya ni vile vile. Sema baba. Sema yote. Ana baba anampenda mwana. Kwa sababu baba kazi yake yeye ni kumpenda mwana. Anamuonyesha yote anayofanya. Ndio sasa anaanza kumuonyesha sasa. Semena amena. Swali sasa. Baba yako eko na kuonyesha nini nini kufanya? Ni mbo. Ni mbo. Baba yako Mwana baba anapenda mwana na anamuonyesha yote anayofanya wewe. Sasa hapo anafanya kazi ya kumuonyesha sasa. Na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamuonyesha. Na kazi zingine kubwa sana. Sasa tu tunafanya kazi ya kujiuliza. Zile kazi kubwa zenye baba anafanya kazi ya kukuonyesha. Njoo ile pombe. Haleluya. Amen. Baba akuonyesha kazi kubwa. Njoo Mungu sasa atakupa. Na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamuonyesha. Nyenye ninyi mshangae. Sasa tuko na shangaa na kazi kubwa au tunashangala na pombe? Sema amen. Amen. Mshangao mwingine. Ni ya Mungu. Ndio baba yako ile ama? Sema amena. Wacha bibi bibi ya mambo mbongo na mambo. Hautaenda fashi ngine kule na mambo mbongo. Utachinjwa. Sifo mwili hivi unekane. Ndio babu. Kama usahihi kama deja babu mimi. Babu deja nafanya nini? Nasema inavala mwili. Haina mwili ya. Bom. Haleluya. Wewe unaona kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Umwili tu hivi kwanza. Haiko vile? Ndio. Kwa hiyo nikale pia. Ndio. Ngo mie ndo kwa vile kile kile kama vile nilitoka kusema natoka pale Malawi mtume wa pale Malawi. Sema amen. Amen. Haleluya. Tugeni watatu hapa ni papa Kitutu Ozila. Msimamo basi tuone. Haleluya. Tutasema. Sema sauti ya Mungu. Kuna kusema tumoja tulimaga hivi. Nimeacha vyote mimi nimfuate Yesu.
Nimeacha yote, mimi nimemfuata Yesu, tupendane. Tuwe na umoja, wewe ane mizigo. Tupendane, tuwe na umoja, na tuwe ane mizigo. Sasa, sasa. Hapa ni kwa Yesu, acha zote kule. Sema amen. Amen. Jifurahishe kule. Kama unataka kumfuata Yesu, acha zote. Amen. Sema kidogo Mwanzo. Mimi kumi na nane. Somea kitabu cha Mwanzo. Ah. Mwanzo mbili. Kumi na nane. Mwanzo mbili kumi na nane yake inasema. Ah. Edeni ndio kichwa. Ndio popo hapa. Tunaenda 18. Ndio. Wala Mungu akasema. Mm. Sivyo mamutu wao peke yake. Huyu aliyetangulia kuwepo wa kwanza Adamu. Baba ndio. Ndio Mungu. Yuko anasema, sivyo ma huyu mtu awe peke yake. Sivyo mamutu wao peke yake. Sivyo ma peke yake. Amfanyie msaidizi anayefaa kwake. Msaidizi anayefaa kwake. Mwanamke wa Samaria. Shida. Ujuke. Ah. Kumi na kenda. Ah. Na kwa udongo Bwana Mungu akafanya kila nyama. Ah. Ndio kuanza kufanya kila nyama mu udongo. Na kila ndege. Na kila ndege mu udongo. Akawaleta karibu na Mungu. Kuona atakavyowaita. Haleluya. Mimi. Ndio anaumba viumbe tofauti tofauti lakini vyao vya mu udongo. Wala vitongeza kwa hali mtu mdongo hali jise kakayo hita. Aha. Na sawa sawa mtu alivyo hita. Niyo. Kila kiumbe cha uzima. Kila kiumbe cha uzima. Hii jina lake. Hii jina lake. Na ilibashi vi. Shuka. Kumi ishirini. Ha. Mtu akawapa majina ngombe zote na ndege za hewa. Kwa karaka. Na kila nyama ya mwitu. Na kila nyama ya mwitu. Lakini musaidia. Lakini musaidia. Kwa mtu hakuonekana baada. Kwa mtu hakuonekana. Wale wata mudongo lakini msaidizi hakuonekana pale huli paka nani wa mudongo wate pale. Sasa. Ame. Kambala Yohana 14 verse 6 inasema. Musaidia ambaye Bwana aliye ahidi kutuma ndio Roho Mtakatifu. Haleluya. Adamu pia anaonekana. Sasa ulitaka Adamu gani hapa? Usikuwa naandika mafundisho unafanya kupikwa ndugu yako. Njoo kusima. Hapa kuandika makaya kunyumba. Njoo kuni hapa upate mafundisho. Hata kumbi papata shindi pala hati lewaki. Hapa hapa diwasi na kule juu. Mzee mzima. Siko pati kumbi. Isiwasio kule. Hapa ndio kwao na maji. Hapa. Uje hivi tapiga hivi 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 na Mungu anaonekana. Hallelujah. Amen. Sitasema sana wangozangu wote niheshimie niko kama mwalikwa. Nifika pia nimekaribishwa kama mgeni. Mimi ndio Papa Kitutu wa mama. Mama simama kwa ndugu wangu. Amen. Amen. Kama jifurahisho tunakuwa na chakula. Nilitoka nipaa Kigoma. Nimekuja kwa amani na usalama. Malgré tout mes incidents, mais Mungu ashindwe na kila kitu. Haleluya. Ile kama walitoa taarifa ni kutaka kuonesha ukubwa wa Mungu jinsi anaendelea. Endelea walio wake. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. L'église, mjue kibanda na president wa komite kwa mwana wa padre missionnaire. Tutaonana dakika mbili tatu tuweze kusalimiana huko na kuongea mambo fulani ya kazi ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Basi kama kuna mwingine atakaye safiri atuambie. Haleluya. Yeye ni safiri, anasafiri. Akusema bali mpata. Haleluya. Safiri. Safiri.
Tamesali. Kwanza una baraka, sema ame. Mandoto wakati mtu anapoamka. Kama anapoamka hivi yeye bwana, wakati unapoamka utazarau mfano wao. Haleluya. Anapoamka tu mifano yenyewe unaweza ukaizarau. Sema ame. Lakini yeye kwa akili yake kwa sababu shuka kidogo. Hivi ya bwana wakati unapoamka utazarau mfano wao. Maana moyo wangu ulihuzunishwa. Haleluya. Unaona hata mioyo kama inahuzunika. Na nilichomwa katika viuno vyangu. Problem hii akili na mawazo ndio inafanya kazi ya kuchomwa. Sema amen. Ehe. Ilikuwa kama mjinga sijui neno. Eh? Ilikuwa kama nyama mbele yako. Haleluya. Kumbe kukazia macho ni nyama. Kama mchinga lakini ni nyama. Haleluya. Hata hivi mimi ni pamoja nawe daima. Umeshika mkono wangu wa kuume. Utaniongoza kwa shauri lako na nyuma utanikaribisha kwa utukufu. Haleluya. Probleme hii inaita na kufukuza. Na mtoto hata ukimpiga fimbo ili apate kunyoa. Wakati Yesu anapozaliwa inabidi wanatembea na jina la mwokozi wa ulimwengu wote. Haleluya. Sasa uangalie mneno lako unatembea nalo ni la kuokoa au ni la kuua? Ni la kuua. Haleluya. Unakuwa kama nyama, nyama ndo anauaka, lakini wewe unatembea na Yesu gani? Sema amen. Amen. Jina la Yesu Kristo. Amen. Baruani Georgette ilibidi ni safiri na ni Haleluya. Mimi nipate kuelewa. Sema amen. Amina kaka yangu. Haleluya. Mwenye masikio asikie.
Unajua maandiko sana lakini cha kushangaza libanda hapa kwetu liko vino kama unajua maandiko wewe ndio uanze kuhubiri kule tufungulie libanda ndio tunapenda haleluya maandiko ifanye kazi uhubiri watu tufungulie libanda nitaenda kuongea jinsi mbingu itaniongoza kuongea amen. Ukindewa miali, jina kuangalia. Wewe si ndio umenipandisha hapa? Ndio. Nimesha nipeleka kwa baba. Acha nyenye. Nitaomba nisikie mzuri. Usinisikie mbaya. Amena. Mimi sikaje mtu wa fujo. Lakini ukipenda fujo utaiona vye. Ndio. Sema yote baba. Haleluya. Amena. Tutaishia kitabu cha Yohane 17. Kitabu cha Yohane 17 mtume Yahya. Anza moyo yake shuka. Moja tunashuka taratibu. Maombi ya Yesu ni kichwa. Yesu anakana maombi yake. Haleluya. Amen. Tusikie maombi ya Yesu ile haraka. Maombi ya Yesu. Yesu alisema maneno haya na kunyanyua macho yake kwa mbingu akisema. Samahani mwenye majeru watoto. Wanataka wakule watoto samahani sana nisikie kupanda ya kanyanga mtoto wangu kichwa. Ah, hakuna kurudia nikabakia hapa. Hakuna mgazi hapa. Haleluya. Sipendi kuanza kuita masaje yangu akiwa nilikipendao mwito wa fundi sipendi. Mkamate watoto. Soma baba. Yesu alisema maneno haya. Eh, akasema. Akanyanyua macho yake kwa mbingu akisema. Eh, Yesu kabla ya kusema inabidi anyanyue kwanza macho mbingu. Tuanze kusema, akasema vitu gani? Baba! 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 Saa imefika. Nasema saa inafika. Tukuza mwana wako. Tukuza sasa mwana wako e baba. Kusudi mwana wako naye atukuzwe. Kusudi mwana afanye kazi ya kutukuzwa. Haleluya. Amena. Macho mumbingu analia kwa baba yake. Mwenye anafanya kazi ya kutukuza mwana ni baba mwenyewe. Haleluya. Amena. Baba saa imefika tukuza mwana wako. Ndio. Kusudi mwana wako akutukuzwe. Ndio tukuzwe. Sawa sawa ulivyompa uwezo wako juu ya wote wenye mihili. Asema mwenye kuwa na uwezo juu ya kila mtu mwenye kuwa na mwili. Ili awe uzima wa milele wote uliompa. Haleluya. Amen. Ndio mwenye kupata kazi mpana uzima wa milele. Soma. Na huu ndio uzima wa milele. Soma. Wa kujua wewe pekee Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya. Amen. Kama wewe unajua Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Unajua Yesu Kristo. Una uzima wa milele. Ya milele. Lakini sasa kuyoyo Yesu Kristo ndio je. Utamjua Yesu Kristo mnamna gani? Soma kitabu. Mimi nimekutukuza katika dunia. Katika dunia nimekutukuza. Kazi ile ulionipa niifanye nimeimaliza. Baba Yesu leo amemaliza kazi yake. Na sasa. Eh. Unitukuze baba. Atakuwa utukuze mwana. Pamoja nao mwenyewe. Eh. Kwa utukufu ule uliokuwa nao. Haleluya. Amen. Chukua kitabu.
Mwangalizi. Tuendelee. Acha basi. Haleluya. Amen. Nikusema tu tu muda huu kidogo. Lakini niko na hamu ya kuongea na ndugu yangu sana. Ongea. Zaka iko mingi. Hatujaonana. Maana tuko mkazi ya Mungu kwenye tuko. Lakini hizi sura zenye niko naona hapa ni za mupi. Haleluya. Naona kazi ya Mungu inaendelea vizuri. Mimi masura niliacha iko kidogo. Baada tumesha kuniacha bana kwa washika hata wote. Haleluya. Lakini mie ndio tulingalipe. Tunataka kufanya sasa kwanza maongezi kidogo. Tutaongea kidogo tu. Na nitaomba ufungue masikio ya ndani. Hiyo nipate dia. Amen. Amen. Bo, tuko tunaenda kuongelea kwa jambo kuhusu kanisa la Yesu Kristo. Kanisa ya Yesu Kristo. AIGC. Kanisa ya Yesu Kristo ni kitu gani? Basi unajua sawa kuna kuya hapa. Hii kanisa unajua? Unayoke leo unafuata hapa. Haleluya. Amen. Au unaenda tu 2020 nafuata baba fulani. Juu baba fulani anaingia mule, njoo mimi naenda. Basi bali chako kuambia hii kanisa ni kanisa gani? Kitabu cha Timotheo wa 2. 2:20-21. Tushakisoma na kisoma. Sura yake ni ya 2. 20:21. Kwa usikivu mwema kitabu cha Timotheo wa 2 sura ya 2 20-21. Tunasoma. Soma kitabu. Shika aliyo kweli ni kichwa. Haleluya. Shika aliyo kweli. 20. Lakini katika nyumba kubwa. Mwenye nyumba kubwa, mwenye kanisa hii. Haleluya. Mwenye nyumba kubwa, mko nini? Lakini katika nyumba kubwa hakuna vyombo vya dhahabu. Amwekaki vyombo vya dhahabu. Narudilia ile kitu tena. Haleluya. Wewe kanisa, amkaraki vyombo vya dhahabu tu. Hakuna vyombo vya dhahabu na fedha tu. Amkaraki vile tu. Lakini vya miti na vya udongo vile vile. Vya miti na vya udongo vile vile vinakwenda mlima tu kati ya mlima huko. Peko njia. Haleluya. Mwe mjia sasa mule. Ndio unataka kutana na kweli na nini na uzima iko mbele mjia. Sasa kawa kujiuliza au yafika kwa omega. Ukiangalia hapo kwa katikati. Sasa hapo katikati huko umekutana na kweli utaanza kupata kweli. Haleluya. Amen. Hata katikati yenyewe yafika. Huko ile kumwanzo kabisa. Nasi ya mungu nipati? Ndiyo. Muna yomba ana ya kweli ni nini? Mtu kukutana na kweli, muna yomba na haki. Mwalimu mwa nyambima ana kukutana na kweli ni nini? Mwalimu weku wapi? Si mtu shatuja mandiku wapo, musimame mnyambima ana ya kweli ni nini? Mwalimu usimame. Atuna mwalimu? Mwalimu wachini. Uiwai babuli, aleluya. Niko nukienu na miambia mtulie mkazi ya mungu. Hii ni kanisa ya Yesu Kristo, mtu wa kujipandisha unga na ushushafi. Acha Mungu mwenyewe akupandishe. Amen. Haleluya. Amen. Niko na ubiri na tena niko nafundisha. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema mwanzo na mwisho, Bwana ndio kwanza. Yeye aliye sasa, aliye kuwako. Aha. Na atakaye kuja mwenyewe. Mwenye yuko leo, mwenye alikuwa jana na mwenye atazidi kuwa, ndio kwa nasema. Haleluya. Sasa wewe ndugu yangu, mwenye uko mjia, nitakulomba ukutane na kweli mjia juu upate uzima wa milele. Juu kama ukutane na kweli, pale kwa uzima hautaingia. Acha nishuke kiloko niko mwalimu. Amen. Amen. Kweli ndio neno la Mungu, la roho, mafundisho ya roho. Unakutana nao mjia, ni wakati unasikia mafundisho. Kwa kuwa uko mwanzo natoka mwalfa. Unatembea na njia juu ufike Omega. Unafika katikati. Unapata mafundisho ya rohoni. Unaacha bubaya na kufuata kazi ya Mungu. Unakutana na kweli na kweli. Vitu vipya eh? Haleluya. Amen. Ndio mambo ya Mungu. Kanisa la Yesu Kristo, la Yesu Kristo. Shabaha kanisa ya Yesu Kristo. Niku tosa mtu kububaya.
na kumwingiza kuzimu wa milele. Kuta cha moto mudunia na kumpeleka mumbi. Lakini kuko sharti ya mtu kukutana na kweli pale katikati, ambapo mwalfa kunatoka wana na omega, ni sharti kukutana na kweli pale katikati. Na kama kukutana na kweli, kuko probleme ya we kuingia kwa omega kuli. Aleluya. Amen. Some kitabu wa Efeso 6:10-20. Na njoo kitabu cha mwisho. Sia tuongea haki sana. Kitabu cha Efeso. Ah. Sura yake ya 6 na mstari wake wa 10 tunashuka. Tunashuka mpaka mwishirini. Tunafika hadi mwishirini. Askari wa Yesu na silaha zake ni kichwa. Askari wa Yesu na silaha zake. Kumi nasema basi kwa kumaliza mzidi kuwa hodari katika Bwana. Mzidi kuwa hodari katika nani? Bwana. Na katika uwezo wa nguvu zake. Ile nguvu ile ya Bwana. Kwa utaona Mungu ashuke hapo na mapembe ama ashuke hapo na kisa na mchoraka batemwe. Unapenda mpaka mwone Mungu mwenyewe anashuka na mikuru hapa njoo umwamini. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kusimama juu ya hila za shetani. Muvae silaha zote za Mungu. Problemi ni kuvaa silaha za Mungu. Sasa zile silaha, wewe mtu mwenye uko mualfa. Aleluya. Wewe mtu uko mualfa. Unataka kuzijua zile silaha za Mungu, je? Aleluya. Amen. Don, kama wewe hauzijui, kwa sababu uko mwarfa. Ndio pale kuko mtu moya, mwenye anapocha kukufika zile silaha. Yeye na kuonyesha na kuelekeza njia ni hii hapa. Haleluya. Amen. Mahubiri wanakuwa nahubiri hivi. Mafundisho njoo hii. Kuomba Mungu anaombaka hivi. Haleluya. Amen. Uje kutaka kazi yako kamoya toka kualika malaika unatuletea kinywa hapo. Haleluya. Amen. Soma kitabu mbule na kwe. Tunasoma papa. Soma. Vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kusimama juu ya hila za shetani. Mupate silaha za Mungu kuwa mtu wa mafundisho. Kwa maana. Tukuone mafundisho yako Mungu. Ama ni Yesu alikuwa anafanya kazi ya kuokoa. Kama ukilisomea vitabu yako vile vingine asema lileta upanga, lileta hivi, lileta hivi. Don't you uelewe hii kanisa. Hii kanisa ni ya kuokoa, sio kanisa kuangamiza. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Si juu ya damu na nyama. Lakini juu ya falme na mamlaka. Juu ya falme na mamlaka. Na juu ya watawala wa ulimwengu wa giza hii. Juu ya watawala wa ulimwengu wa giza. Juu ya majeshi wa pepo wabaya katika pahali pa mbinguni. Ndio vita yetu tuko nayo. Kwa hivi. Eh, soma. Twaeni silaha zote za Mungu. Mtoe silaha zote za Mungu mafundisho. Mpate kuweza kushindana. Twende tuhubirie watu waaminishe watu wakuye hapa. Wapate neno la Mungu. Haleluya. Amen. Usi hata apote mzoneri wako na muombe aka. Apote mzoneri wako na muombe aka. Hata kumwambia papa, mpatie baba yangu maisha mrefu. Hata siku moja uyaombea mtume wako. Kutilia watu fujo hapa tu. Na mkikwisha kutimiza yote. Soma. Simameni basi. Ah. Umejifungia kweli viunoni. Probleme ni kweli. Haleluya. Huyu mtu mwenye kuwa munjia. Wewe unaenda kwa omega. Akamate kweli yenye anakutana nayo ajifungie muviuno. Ndio. Kweli ndio ujifungie muviuno. Jifungie kweli viunoni. Jifungie kweli muviuno. Na kuvaa silaha ya haki kwa kifua. Na uvae silaha ya haki mukifua. Ndio. Na mumefunga miguu yenu na utayari wa habari njema ya salama. Haleluya. Hey. Habari njema ya salama. Zaidi ya yote. Ukitwaa ngao ya imani. Twaa ngao ya imani. Utaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ile tu. Na pokeeni kofia ya wokovu. Soma. Na upanga wa roho ndio neno la Mungu. Inaonekana vurugu mwika mbingaliki mengi sana. Siku ya kukutanisha batu wala siku ya kufanya kazi ya kusema ni siwi tufanya vitu kani tunajua tu tusalimiane tuonane, lakini sauti ya Mungu amenipa kusema njoo ni unasema hapa. Mtu na mtu ajitwalie silaha
na ngao za imani, jifungie viunoni, miguu yako itembee na habari njema. Tuache vitu vya kusikia, tuache vitu vya kusema, hawa watoto kwa huyu, hawa watoto kwa ule, hapa sijui hivi, hawa sijui papa chunga kile. Haleluya. Tufanye kazi ya Mungu. Tufanye huduma za Bwana Mungu wetu. Bwana wa majeshi atufariji. Tufanye huduma za Bwana Mungu wetu. E Baba, Bwana wa majeshi atufariji. E Baba, tufanye huduma za kwa nguvu na kwa furaha, ili tupewe ujira kwa Bwana, ujira uone wema wa ile tu. Shuka na kitabu. Shuka na kitabu. Ndi. Mukidumu katika kuomba kwa ajili ya watakatifu wote. Kwa ajili ya watakatifu wote. Na kwa ajili yangu. Na kwa ajili yake yeye neno. Nipele usemi kwa kufungua kinywa changu. Haleluya. Amina. Kazi ya Yesu inabidi kuiombea. Soma. Nipele usemi kwa kufungua kinywa changu. Ndio. Nihubiri kwa uhodari siri ya habari njema. Sawa papa. Kwa sababu yake, yeah. Mimi ni mjumbe katika minyororo. Niko natosha ujumbe tu. Ili niseme kwa uhodari kama inavyofaa mimi kusema. Haleluya. Yeah. Ni ujumbe tu. Kama wewe unaona papaka koko. Baki unaona papaka koko? Papaka koko. Lakini kama unaona sauti inatoka ambaye ndio Mungu mwenyewe. Na njo Yesu mwenye kia kufanya kazi ya kuokoa mtu ama kuokoa dunia au kukuonyesha kukuelekeza mwingine unapaswa kupita. Basi ushikamane na ile, Mungu akubariki. Amena. Yeah. Tuko mnjia tunaelekea kufika kumwisho. Mlima ulisha kuanza kule. Basi tatu ulisha kupita. Mwezi wa 4 wa 5 itakuwa Lubumbashi. Wewe bado unaikala tu vitu vyenye havina maana. Ole ujuzi ya kutengeneza tengeneza uwai kushuka pale vitu vipite mzuri. Na kama mna probleme tuna bantu. Iko vitu ya huruma banduku yangu. Amena. Tujishushe, tufanye kazi ya Mungu. Tupendane. Hapana kuwa na chuki na mwenzako. Hapana kuwa na fitina na mwenzako. Kanisa ya Yesu Kristo ni kanisa ya kuokoa. Ni kanisa ya kujenga. Ni kanisa yenye inakuaga upendo. Haleluya. Upendo tu mwili tu mtu. Upendo mwili tu. Hapana kwanza ya roho, mwili tu. Haleluya. Mwili tu. Upendo tu kwa mwili. Shida ndugu yako naisikia kwa kania ni yako. Hapa mzazi amezala kama ni mamana, kama ni mamana ni palisema na gonjo hapa. Wewe hata baya usema utaenda kumwangalia au kataa kuli. Una karandefuka hako, kitoka hapa, unda karandefuka hako fulani, upeko na yoko kapu hindi buhindi kule. Haleluya. Unakosa kwa kunda kongilani ndugu yako, unda kupitu ya ovyo ovyo vya nabina maana. Kuchakuru na pijia ndugu yako na mpeleke. Iyo ndoma doktrine na hali ya kanisa Yesu Kristu jine kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha pili na cha ine kikwe kinaendelea. Yesu tunapasha kusili kutendia mule mule. Haleluya. Kwa kuwa Ibrahimu alikuwa na hali alitembea na Mungu. Isaka na Yakobo nao walitembea mwenyayo ya baba ya baba yao. Mule mule mwenye Ibrahimu alipitia, ndio mule mule mwenye bale bote walipitia. Ukiona mtu anaanza kukuleta maandiko nasema. Asema ukisikia malaika wa mbinguni au sijui ni nakuletea habari nyingine ambazo sikukuonyesha. Atansio. Amena. Pita mwenyewe ya nani? Ya baba. Problema tunakuwaka nao mwika kanisa ni ya Bafilistini. Bafilistini ni nini na kazi ya Mungu? Haleluya.
Ile ndio problema kubwa watu wanakuwa nayo kwa Filistini. Sipendi kwenda mbali. Nilipenda niseme ya mwisho kusema hivi. Kanisa Yesu Kristo ni kanisa ya upendo mwili na mroho. Kanisa Yesu Kristo ni kanisa ya kujenga sio ya kubomola. Kanisa Yesu Kristo ni ya kuhubiri habari njema ya rohoni. Haleluya. Ili watu wafanye kazi ya kuokolewa. Ili watu watoke mu magharibi, waingie mu usubuhi. Watu watoke mu mabaya, waone wokovu wa Mungu. Haleluya. Lakini kufanya ile kazi ni nini? Nini? Neno ndio unafanya kazi. Sasa kama wewe ni mtu wa neno, mtu wa IJC, mtu wa kanisa la Yesu Kristo, ni lazima tuone kitu kile unatembea nacho. Kama unatembea na mama neno, kama unatembea na neno la Yesu Kristo. Sina mengi ya kusema. Mungu amebariki. Machache waje katika jina la Yesu Kristo. Amen. Thank you.
Baba yetu le mbinguni, jina lako litukuzwe, kila mtu ana nafasi yake, tukae chini. Muhimu sasa nataka kufikia. Yahusu muhimu. Mimi nitakufuata. Eh, tunataka kuafishe. Wewe ni mshiriki wa hiyo kanisa? Ndio. Hii kanisa inaitwaje? Kanisa la Yesu Kristo Mpangoni Pote. Kuna jina lingine tunasikia maneno ndo hapo. Ndio hiyo ni kama jina la utani, lakini jina lenyewe ni kanisa la Yesu Kristo Mpangoni Pote. Kwa Kifaransa wanaita ita Eglise Universelle de Jésus Christ. Wakati wanakata EIGC. Naona leo amkuingilia ndani mmeingia nje, kuna nini leo? Kuna ugeni, kuna mtoto wetu amekuja kututembelea leo kutoka Marekani. Kweli anaitwa nani huyo mgeni? Kakoko. Kakoko Pena. Kakoko Pena. Naona leo mna furaha sana. Furaha, mtoto wetu ana miaka mingi tangu alikwenda. Na leo ameamua aache shughuli zake Marekani aje atutembelee, kwa kweli jambo la fahari. Atakuwepo kwa muda gani? Naona baada ya wiki atakuwa amerudi. Lakini ibada ni leo tu. Ibada ni leo. Baada ya ibada tutakuwa na mimi. Sasa ibada ni mara moja Jumapili. Wote wote mna furaha sana leo. Furaha kabisa. Yale ibada yote vitatu vya maneno wewe mnahitaga huko kambi. Yote vitakusanyika. Sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana mzee wangu. Okay. Bwana habari ndugu. Asalamu sana. Unaitwa nani jina ndugu? Mimi naitwa Apotre Missionnaire Papa Kashindo Kashini Falmu Israeli. Hapa kuna watu wengi sana nafikiri wamekusanyika. Sijui ni kwa nini wamekusanyika hapa. Kusanyika hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kwa maana watu wako hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu wa Papa Kadi, Mungu wa Maberma. Wewe ni mshiriki wa kanisa gani ndugu? Mimi ni mtume wa kanisa la Yesu Kristo Station Furati. Ah. Okay, nimesikia kama kuna mgeni ndio wewe? Mgeni sio mimi, mgeni ni mtoto wangu mimi. Mgeni ni mtoto wako wewe? Mtoto wangu. Jina lake Kakoko. Yuko wapi yeye Kakoko? Yuko hapa, ametoka hapa kidogo, ndio yule anashika picha pale. Yule anashika picha pale. Asante sana. Unaweza kuambia watu nini kuhusiana hili kanisa? Hili kanisa ni kanisa ambalo tunalihubiri mahali popote. Linafanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu mahali popote. Tunawaambia watu wapate kuwa na akili kama hii inayofanya mtoto Kakoko. Amefanya vizuri. Ana siku nyingi ambayo ameenda Ulaya mpaka sasa hivi amerudi, ameona ya kwamba akutane na ndugu zake waumini pamoja na sisi wa baba zake. Wale ambao wako katika hili kanisa unawashauri nini? Tunawashauri kila mmoja wetu, kanisa hili ni kanisa la mtu apate uzima wa milele, ili watu wasiokuwa kanisa hili waje kuamini kanisa hili wapate uzima wa milele siku moja. Barikiwe sana ndugu. Nakutakia siku njema. Haya, na mimi nakutakia kazi nzuri ya maisha mazuri, ili nacho kuomba kazi ipate kuendelea mbele. Kama
watu wakiwa kama hivi tunalifanya hapa na wakiliona na wapate kuhubiri watu wengine walao watakaoiona na wengine wahubiri mwingine mwingine wahubiri mwingine ili watu waje kwa Yesu. Shamba yetu ni watu waje kwa Yesu. Watu waje kwa Yesu. Mungu akubariki sana. Haya haina shida. Unaitwa nani mzee? Naitwa Cesar kutoka Waluliko. Cesar kutoka Waluliko. Ah, Cesar mtoka Waluliko. Wewe ndio kiongozi wa hii kanisa? Mimi ndio representa wa kanisa hii ya Tanzania AGC Nyarugusu na Kigoma mzima, yani representa wa Kigoma kwa huu mkoa wetu wa Kigoma. Mimi ndio representa. Kuna jina lingine watu wanalitalita Waneno. Hiyo Waneno ndio jina la kanisa kweli au ni jina lingine? Jina letu linaitwa la kanisa la AGC, yani kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni. Baada ya watu kusikia hii ndio neno la kweli, ndio wakatupanga kwamba sisi ndio Waneno. Okay, okay. Na nimeona leo watu kuna pilika pilika na shamra shamra. Watu wanapika misosi kama hivyo. Sijui kuna nini leo. Naona hata watu wa kuingia ndani wameingilia nje. Leo ni kusema watu walikuwa na furaha. Ya tumekutana na mtoto wetu ambaye aliyepata hii sauti katoka nje amekuja leo. Tunataka kusalimia sisi wazazi wake. Ndio huyo tunaona ni furaha kubwa na salimia pia ndugu zake aliyowaacha hapa. Kwa hiyo tunaona ni sherehe kubwa ambayo tufanye wote kwa pamoja kwa upendo wa Yesu Kristo. Wako usema ukweli ni kwamba leo mna ugeni. Leo tuna ugeni ndio. Na ni kama vile nimeona idadi ya watu leo imekuwa nyingi. Umeingia makanisa yote au ni hapa hapa tu? Yaani ugeni ni kusema ndio watu tumeingia kanisa zote, tunakuwa na kawaida ya kuingia kila mara. Tukikuwa na msanyiko wa dharura tunaingia, msanyiko wa mwisho wa mwezi tunaingia. Kwa hiyo kila kituo cha AA na cha hapa na kingine wote mmekusanyika pamoja? Ndio, ndio. Kwa kweli naona leo ni furaha sana. Unaweza kawaambia watu nini kuhusiana na hii sherehe kama kiongozi? Kuhusiana na hii sherehe ni kusema kwamba hii sherehe inalenga vitu vitatu ambao ni vya muhimu zaidi sana. Ndio. Kitu cha kwanza ni mkuu wetu ambaye huyu mtoto amekuja, ameshakuwa kiongozi pale Marekani. Yesu. Yeye anafanya huduma. Kwa hiyo kwa kupeleka taarifa kwamba huku ambako kulitoka misingi ya hii kanisa ukoje, kama vile kampani ya evangelization hata kule Marekani wajue kwamba hili kanisa lipo. Kweli kabisa. Pia ni furaha ndugu kukutana kwa pamoja, ni furaha kubwa kushiriki wote pamoja. Nashukuru sana mzee wangu. Ndio. Mungu akubariki sana. Sherehe njema. Asante sana. Naitwa nani ndugu? Mimi na jina, kwa jina naitwa Kakoko Pena. Kakoko Pena, mshiriki wa kanisa gani? Pena. Ndio. Unasali kanisa gani? Nasali kanisa la AGC ambalo ni kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni pote. Nafikiri watu wana furaha kukuona, maana ni kama mgeni wao leo. Ndio. Kwa kweli umetokea wapi ndugu yangu? Natokea katika nchi ya USA ambao kwa jina lingine Marekani, na ilikuwa miaka 10 tayari sijaonana na ndugu zangu katika Yesu Kristo, na ndio maana nimekuja kuwatembelea katika kambi ya Nyarugusu ambapo mimi nilijua hili neno la rohoni, na ambapo mimi nilipata kuokolewa na hivi niko mkazi ya Mungu. Kwa hiyo baada ya wewe kufika huko uliko nchi ya nje, vipi watu wanaichukuliaje hili kanisa huko uliko? Kanisa kazi ya Mungu, kama mtu kweli yeko wa Mungu anaendelea na kufanya kazi ya Mungu. Kama jinsi mimi nilifika kule, niko mkazi ya Mungu, niko na batoto, niko nafundisha neno pale. Ili ndio napo tupite kumlima pamoja mwezi wa 4 wa 5, Mungu akibariki. Hawa ndugu zetu wazungu na wenyewe wanaishikiliaje hii neno letu? Hiyo neno. Kufuatana wazungu, unajua kila kitu inaenda taratibu. Inatakiwa kwanza tupate mikanda ambayo tunaita madokima, ndio kusema tuweze kuingiza neno parti zote mwetazini ili kazi ya Mungu iendelee mbele. Mzungu ni mtu anayependa kuona dokima. Hawezi kuna mhubiri mzungu bila kupata kwa dokima kanisa. Ifuti kwenye dokima kanisa na tuko mprocedure ya kuipata. Okay, Mungu akubariki sana. Nashukuru sana. Naona watu wana furaha sana kukuona. Sijui naona unajisikiaje moyoni leo? Najisikia furaha sana, siwezi nikaiexplique kwa sababu ni miaka mingi na tunaona tena bandugu wananipokea, tunatukuza Mungu wetu pamoja. Vitu vinaenda mzuri, tunashukuru. Okay, na jambo la mwisho bila kuchosha. Kuna mambo mengi yanapitika hapa, watu wanasaidia wenzao wakiwepo huko, hasa sana habari za ujenzi. Sijui nasemaje habari za ujenzi wa kanisa lenu hapa? Ujenzi wa kanisa, hii kanisa kuna baki na walio wengi wako naenda Ulaya.
na ile kidogo tulipenda kufanya kujenga kwanza tu ili watu wapate fursa kuingilia ndio ambao tulifanya. Hatuapenda kwenda odela lakini vibanda tu tunajenga fursa nyingine tofauti ambao tu tunanua deja matere kwa kujenga vibanda vinabakia kwenye mainchi zile ambazo kuko kazi ya Mungu ambayo itakuendelea. Hii kambi ikiisha hii kibanda kinabakia kwa watu hapa. Kwa ndio maana tuko tunajenga tu provisoirement lakini kwa mainchi kule kwenye watu wako wanaendelea kama vile Makongo ma Tanzania kule kwingine kwenye mamiji makubwa makubwa tunajenga ma Nairobi ili kazi ya Mungu endelee pale kwa kwani fasi ambayo inabaki dhaifu. Kwa kweli nimefurahi sana, Mungu akubariki. Merci. Nipige.